How do you register the ASLA fund? Tutaanza na my boss. Asante sana. To register kwa ASLA fund ni kitu rahisi sana. Unachukua simu, unapiga *254#. *254#. Alafu unapata menu. Inakuuliza tutataka kuendelea kwa Kiingereza au Kiswahili. Unachagua kama ni English, unachagua English, Kiswahili, unajua Kiswahili. Alafu inakuuliza uweke ID number yako. Utakuwa ukijitambulisha kwa ID number. Basi unaweka ID number, alafu unapata confirmation. Alafu unaulizwa uweke PIN number, uchague PIN. Unabofia unaweka PIN number yako, na hiyo PIN usisahau sababu ndio itakuwa ukiingia kwa Hustler Fund na hiyo PIN. Na alafu unaambiwa uhakikishe tena kwamba PIN imeingia. Pia itabidi ukubali terms and conditions, yani masharti ya hii Hustler Fund. Na hiyo sio kitu ngumu sana, ni kuweka tu tick. Kuweka number 1. Ukishamaliza hiyo, ushaingia Hustler Fund, hasa unangoja kupatiwa pesa yako, rating yako.